Bangi vya kilatino, kino, bangi vya kilatino, na kwangoga, bangi vya kilatino, kino, bangi vya kilatino, na kwangoga, boga ngeje mamu, na suso, boga ngeje mamu. Asante sana, anumaku. Yani, today was going to be Javini, Nature Mana Sawita weekly. Kanamani Kenakin, Ulani Eliza, Kuzira Elizabeth. Today was going to be Giva, the Kalamun won, then Mutote, Zimitamo Netawa MC, Erasto, MC Utauna Mundu, Laukia, Kana, Wani Munduanduka, Isilana, and Mayan Day, among the Mazikia Mubuko. Sandy Sana, today was going to get a Mundu, then Mutote, Natuba, Katesi. That is of John Sala Media. I'm going to come and see you when the one and the one that is a chile. Check and look at the memorable. Okay, I'm going to give you Likanwa. When the Jarija Gudia Gulikanwa Neza, we back on to John Sala Media to give them a Karibuni Wate. Now, what can you do? We might be going to meet our Tulimani Bites. Alama Wale Museo. I'm going to get you on then. I'm going to Moka Metoto. Na meko nival, tuene kwasia karibuni, karibuni wote, thank you, sana sana. Oh, protocols of that, eno naende zgula na nazo miege zongo, na angaini wa mbikio neza, ni omu zongo na ziana ziaziane lonza ambe wanu, ila ziaziane zonga ambe wanu, na mazani ama ile kila kitu kina ziago kitu wa wotkoi, ndi dunimani mwena uya muzio. Zani njiwa ila ina wadi kwa ni tigezo kanatika kune kilo wabuwa tika kwato ila ngiliza ambatoe Meta watu ni mani baizi ya huya langu ya kalama uwa Kenya yonde Ine maende wabanga zindu Ine ene loidi kabisa noindi doya kata Tuibato ne wazi kana cha vikini kinene cha wasa weekly Eno kido wake ulani Eliza kana Elizabeth Tuandazia noindi tombia DJ no nga wajia kana no zoba ino zindi na zambia jabi na ina no zaba ino waza Ona ikabit na jazia na kuni sunga Ae jo Era wansi era so Metambole Ola wiki ya mikalia Ani njungi ya kwetu hapo nilese. Ani omwini ngwezo akona ngawadi muweza wa historia. Tuna kwa karibuni. Karibuni sana cha bendi cha wasa wikilifu. Ana kinu wa kwa ni Elisa ni kana uje jamaa ni sawa. Ni kazi ana zunga zenu. No ni ndiye kaka. Ai nenda ulivoti mabo. Ando anaona kadivi ndio. Sandra Karibuni! Karibuni wote no ni tuegata! Sandy Sala! Hello, Thank you. Boya kila ukwenda na ngeka za Mwazenu natika iteba Satu inati ambia chave Inewe mwazi yangu kundia kili Waona ya mwe kwa mkali nzele Kana imwe ikuko mali nzele Jokutu milangu kule ya mania Uya wale ni wabuli ya yeki ya kenasa Jokutu mwona ama uya maya ambio Kuhuma utoto Mwazenu kana kila mwazenu wazili mwazoche Chathi ni cha weekly Ena kindu wake, matufani uwe mayazi ya kiuma nitecha yake Ela hala, Elizabeth kana Eliza Kasenga Karibuni mwote, ainga imbele Yuka Yuka Yuka
Thank you.